Teso South ni wangapi? 38,000. Sio karibu 40 hivi? 38. Haya. Sasa hii watu wamepiga kura hata kuliko register IBC. Wametoka wapi? Ndio nimesema hata ukiwa mwizi ukue na akili. Hata mwizi lazima uwe na adabu. Alafu wanakuja kutangazia sisi. Because MPs kama Teso North total ni 18,000. Eh? Women rep ile walipea kura huko walipea 13,000. Sasa ujamongo na yeye ile 40,000 alitoa wapi? Haya, ukikuja Teso South 44,000. So Teso North na Teso South Ojamongo amepata kura zaidi ya 85,000 in two constituencies. Mimi tukienda na Mbale, ngoja niulize, tukienda na Mbale, unaweza kuniambia mimi ati na Mbale watu wamepiga tu kura watu 4,000? Ati Otuoma, ati Otuoma amepata kura 2,500, ati Ojamongo 500. Na Mbale constituency hapana ward. Unaelewa hiyo? Ati ukikuja Butula, Butula ndio ina wale wapiga kura wengi katika Busia. Over 60,000 registered voters. Ati sasa Butula imepiga tu kura 20,000. Eh? Unaona? Sasa alafu mtu ambaye amesoma mzuri, amehitimu kama Justice Juma, ati anatangaza ati Ojamong in two constituencies amepata over 80,000 votes. Tunaelewana hiyo? Na nyinyi tunashikana. Unajua ndio nataka kuwaeleza, msiwe na hofu. Mwenye mtoto anajulikana. Yes. Hawa ni kama wale wa mama katika kitabu cha Solomoni. Tayari wako na plan B. Na hii mambo yao ni kujaribu kuchafua chama ndio watoroke. Because where do you get 90,000 votes in only two constituencies? Na Otuoma kwa constituency saba, seven constituencies, mimi napata 263. Na ile sababu mimi napiga tulikuwa nayo, mimi nilikuwa na kura 70,000. Ojamongo alikuwa na kura 40,000. Hiyo ndio result. Tumeelewana? So ukiangalia total voter turnout ilikuwa karibu 30%. Kwa sababu hii ni mambo ya chama. So mimi nataka kuambia kwa wakati huu mimi nataka kusema haki ya watu wa Busia itatendeka. Watu wapende wasipende, haki ya watu Busia itatende. Hatuwezi kuwa na waizi wanaiba county, ati hata pia wanaiba kura.